sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Mimi kwanza nakubali rais wetu ni William Samoei Ruto. Acha nianze na hapo. Lakini jinsi ambao William Samoei Ruto ambaye ni rais ameanza kufanya kazi, sisi wenyewe tunasema tutapinga hiyo kitu sasa. Tukienda pale watu wa Central walikubali William Samoei Ruto anafanya kazi. Ameruka saizi kachagua. Watu wa Central wanalia. Ukienda pale watu wa Rift Valley, watu wa Rift Valley kwao penye William Samoei Ruto anatoka, walianza kupiga kelele wakikemea. Huyo si rais ambaye tulichagua tukidhani wanatufanyia kazi. Mbona watu wa Rift Valley wanaona hiyo kitu sahihi? Watu wa Rift Valley walikuwa nafikiria kama unga itakuwa 200 Nyanza, kwao unga itakuwa 100. Mimi nasema hivi, Kenya William Samoei Ruto anafanya. Leo ndio nimegundua rais wetu wako na corruption kwa hali ya juu. Kama madaktari walikuwa wanagoma, na yeye anachukua ma content creators, anaweka state house, kila mtu anapewa 1,100, 1,100, 1,100. Na hii Jakaranda nimebeba content creators hata kushinda hii Kenya mzima. Hii Jakaranda nimebeba content creators na hii Jakaranda nimebeba kila mtu kwa hii Jakaranda. Hakuna mtu hata mmoja ametolewa hii Jakaranda apelekwe state house juu ya corruption. Corruption ya rais yetu. Tunaambia William Samoei Ruto, kama wewe ni rais, wewe ni rais wa kila mtu kwa hii Kenya. Wewe ni kiongozi wa kila mtu kwa hii Kenya. Mbona si hii Jakaranda? Na unasemanga watu wa Jakaranda wanakusumbua. Mbona hujatoa hata mtu mmoja waseme? Wa content creators ukitaka, enda uwanja wa Jakaranda utapata watu. Watu wa Jakaranda sisi tunatumiwa, sisi tunakaa tu hivyo. Sisi ni kama tumeweka watu wa jela. Sisi ile gift tunapewa ni kushikwa. Wewe unasikia tu umetembelewa nayo, umetoa Central, umepelekwa jela gani? Umepelekwa jela gani? Sisi watu wa Jakaranda tunakufa kwa majela. Tunabadilishwa tu kwa maseli hivi kama paka, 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 paka. Sisi watu wa Jakaranda kazi yetu ni kama paka. Unatolewa kwa hii jela, unapelekwa kwa hii jela. Unatolewa kwa hii jela, unatolewa kwa hii jela. Na sisi pia ni watu wa content creators. Rais ametuweka mapaka. Watu wa Jakaranda sasa hivi ni mapaka, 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 mapaka. Content zetu hazisikiki. Na hizi content zetu ndio nafanya nashika watu za hizi hapa. Sasa hivi watu wa Jakaranda wengi wameshikwa na juu ya content. Sasa sisi tunamwambia William Samoei Ruto ambaye ni rais. Kama wewe ni rais, wewe ni kiongozi wa kila mtu. Na kama bado wewe ni kiongozi na unaona watu wa Jakaranda wanakupinga, kwanza watu wa Jakaranda ndio wanafanya unafanya kazi. Sisi ndio tumeweka rais on toes. Hii Jakaranda imeweka rais on toes. Akifukuzwa kwao, sisi ni watu wa kwanza kujua na sisi ndio tunakemea kwa hiyo kitu kwa media. Kama kuna mahali amekaribishwa, tulimkaribisha Homa Bay, sisi ndio watu wa kwanza tunasema. Sasa hizi madaktari wamegoma. Yeye na anaita ma content creators kila mtu 1,100, 1,100, 1,100. Mbona silipe ile pesa ya madaktari, madaktari wafanye kazi? Wamama wanazaa kwa nyamrerwa, wanawa wanazaa kwa manyumba. Wamama wameshindwa kuenda hosi juu madaktari saa hizi wamegoma. Badala chukua hiyo pesa, aongeze pale, leo ametumia kama nasikia milioni 6 kwa ma content creators. Anatoa milioni 6 na pea content creators, na wamama saa hiyo wanaumia, madaktari wamegoma kuenda hosi. Sasa rais tulichagua rais gani? Rais ya kuangalia ma content creators. Kwanza wangu ukiangalia content creators leo walikuwa state house wote. Hakuna mjaluo hata mmoja. Na tuko na rais. Rais wa uchaguzi. Rais wa utambuaji. Jina yako kama inaanza na O na ulipelekwa state house ni content creator, unaambiwa rudi, rudi. Siku yenu bado. Ninyi ndio wale watu wa content creators mtaitwa siku nyingine. So nashangaa kuni hii content creators ilikuwa na jina lingine. Kama jina yako inaanza na A, wewe jua tu uko disqualify. Unaambiwa nani alikwambia leo watu wa content creators wanaitwa hapa? Watu wengi wamefukuzwa sana. Watu hawajafika hata huko. Wakina kimikimi wamepata viboko kwa gate wakirudi. Akatoka kienda mchi alikuangalia nani? Anaitwa nani ule? Brian Chira, kimikimi ameona kuona Brian Chira nakupanga baada kuona. Alienda kwa huko content creators kiboko tu yiko pale mbele ya state house. Tulikuwa na yeye. Eh. Kimikimbi alienda state house. Alienda state house ma content creators walikuwa naitwa. Kiboko yamepewa kwa hiyo gate. Akaenda tu kuona Brian Chira. Ako city moja. Ilimwambia acha. Si amekutana na nani wakaenda huko kwa Brian Chira? Huyu mama msichana alikuwa Dubai. So fire. Na si hadi Kimikimbi alikuwa anataka kuona Brian Chira leo. Kiboko yamepewa akienda huko content creators. Na demo Facebook anaambiwa ingia. Ai. Demo Facebook ameingizwa. Kimikimbi akatolewa. Sasa na hiyo kibikimbi ndio ameinua demo Facebook. Na watu kutoroka amani. Na si kibikimbi ndio ameinua demo Facebook. Mm. Walikuwa wanatumbia mbinu gani kuweka ma content creators waingie pale state house? Na sasa hizo William Samoei Ruto ambaye rais wetu amesema kadikadi, demo Facebook amesema nyuma yake, juu demo Facebook anadetiwa na ule senator. Sarasa. Ha? Wewe. Huyu senator.
Huyu seneta kuna seneta na date mo Facebook hapa. Mgomo. Hii dunia kama huna mwenye anakushika mkono hakuna penye unaenda. Najiita Alan Sang. Alan Sang. Alan Sang ametengeneza mo Facebook kila kitu. Ticket ya kuingia Senate House. Sasa hii ticket ya kuingia Senate House. Jukua na kitu tamu yenye mtu anaweza onja. Mo Facebook ameingia. Sisi tunasema bwana, sisi kama wana Kenya. Kama ni content creators wote wanatoka hii Jakaranda. Wakilomozi wa content creators. Kimigiba kondelea, wako ndikiretas wote! Mimi ni mtu wa siasa. Sana siasa ni nini? Mimi na mama senator. Mimi ni senator. Content creator ni English tu. Hiyo siasa iko ndani. Hiyo siasa pia iko ndani. Sasa tunambia William Samoei Ruto rais wetu. Next time ukitaka ma content creators, anza na Jakaranda, ujue Jakaranda umetoa watu wangapi, wanaenda State House. Kwa hiyo tunasema sisi kama wana Jakaranda, mimi kama mungu wa Jakaranda, nimekemea rais wangu, rais rai William Samoei Ruto. Na ile corruption umetufanyia leo, adi u review, na tujua mchukua kwa utetukaza wangapi, na watu wa Jakaranda mchukua wangapi. Asanteni sana.